Natumai na kutaraji kwamba ningeona mifugo wameleto hapa, niambiwa hapa kuna gari linauzwa kwa ajili ya utoaji wa sadaka za kanisa, lakini nimejaribu kuongea na wazee wangu wakaniambia kwamba tungoje tu tukiona zimeletwa na katisha ujumbe huu kisha tunaendelea kwa pamoja. Sasa nimegundua kwamba watu wengi sana tuko na shida ya stewardship, kwamba sisi ni mawakili wa vitu vya Mungu. Na taabu ni kwamba unapoambia watu walete na hawajawahi ambiwa jinsi ya kutafuta, inakuwa ni ngumu sana. Labda kwa dakika chache tu, nikingoja mlete hizo vitu tuviombe, niongelee kitu kidogo sana kwa dakika chache juu ya wealth creation. Alafu kuna wengi hawajui kutamka jina langu. Elder, mimi sio John. John kwa Kiswahili ni Yohana. Mimi ni Jonah. Jonah kwa Kiswahili ni Yohana, na unaweza angalia jina langu vile inaandikwa J-O-N-A-H, alafu waitage ni W-A-I-T-A-G-E. Ukitaka kuisoma kwa Kiingereza unaweza iita weightage, ndio tusije tukawa tunatatizika kusoma. Jina rahisi sana, Jonah, alafu waitage ama weightage ukipenda. Sasa, wacha tu nisome mafungu machache haraka haraka. Utaniwekea pale kwa ukuta hii mafungu, alafu watu wasome haraka haraka. How do we create wealth? How do we take wealth? Tusije tukatusema tu, unajua Mungu hataki tiheri maskini wa roho. We, haijasemekana maskini wa pesa. Kama kuna kitu tunastahili kumiliki, supermarkets kubwa kubwa, mapetrol station, hii Kitengela ingestahili business ikue stand still siku ya Sabato. Kwa nini? Sisi ndio tungekuwa tunamiliki wholesale, supermarkets, dawa kubwa, chemist kubwa kubwa, na tumiliki mpaka petrol station. Kila kitu inaenda stand still Sabato. Kwa nini? Maana sisi ndio tunastahili kuwa vichwa. Lakini unapata tunaanza kuwa ombaomba, sisi ndio wenye tunataabika. Sikia, wa Filipi, Philippians 4:19. But my God shall supply all your needs according to his riches in glory by Jesus Christ. Hata huyu Yesu ambaye anatuokoa, anataka tuwe matajiri kwa sababu yeye ni utajiri. Akachukua umaskini wetu, akatupatia utajiri wake. Jambo la pili, Proverbs 10:22. The blessing of the Lord maketh rich and he addeth no sorrow to it. Mungu baraka zake zinatusababishia tukue matajiri na aongezi huzuni. Lakini devil worshippers anajifanya anakupatia pesa na anaongezea huzuni. Anaanza kutafuta familia yako. 2 Corinthians 9:8. And God is able to make all grace abound towards you, that you always having all sufficient in all things may abound in every good work. Kama ni mashule, tunastahili kuwa tunaongoza mashule kubwa kubwa. Nashukuru mko na shule moja ya kimaana sana, ya kimataifa. Kuanzia shule ya chekechea, shule ya msingi, shule ya upili, natumai hata mtachukua hiyo nafasi mjenge ghorofa nyingine muweke pale university. Hii kitu tumliambiwa miliki, mumiliki kabisa. Alafu tuendelee. Na nikaongea juu ya financial investment. Unaposoma Proverbs 22:27 inasema, "Finish your outdoor work and get your fields ready. After that, build your house." My friend, usiwahi chukua loan. Naongea na wenye wanafanya kazi. Usiwahi chukua loan ya kujenga nyumba. Usiwahi chukua loan ya kununua gari. Biblia imekataa. Nunua, chukua loan kama ni lazima, enda anzisha biashara. Hiyo biashara profit yake ikujengee nyumba. Otherwise, kama hutaki kufuata ya Mungu, utakuwa maskini. Unalipa loan, alafu unakaa kwa nyumba na una chakula ya kutosha. Ndio umejenga nyumba mzuri tu kama hii na hauna chakula cha ndani. Ama unanunua gari na hauna pesa ya mafuta, bado unadaiwa na loan. Wacha mchezo. Nunua kitu chenye unafanyia biashara, kenye kinalete pesa. Alafu hizo pesa zenye zinaletwa na biashara, fanyia nini? Fanyia sasa kujenga nyumba. Don't take a loan to build a residential house. Build a business to have an income to build the house. Proverbs 10:4. Lazy hands make a man poor, but diligent hands bring wealth. Ukiwa na bidii, utatajirika. Lakini kama we ni mtu wa kuzurura zurura, sikia tu kitu kidogo ikusaidie. Mwanadamu kwa takriban ama in approximate amepewa miaka 80 kuishi. Ikiwa umepewa miaka 80 kuishi, alafu kwa kila siku ambaye ina masaa 24, ina dakika kiasi cha 1440, sekunde 86,400,
Uki waste 1 hour kila siku. If you waste 1 hour kila siku, useme napiga round. At the end of your lifespan of 80 years, utakuwa umepoteza miaka mitatu na miezi tisa. Ungeenda university hapa Kenya unge graduate. Alafu nasema, ningetajirika siku pata muda na uli waste 1 hour kila siku. Go an extra mile. Salary can never be enough kama vile nilisema jana. Proverbs 21 verse 5. The plans of the diligent leads to profit, as surely as haste leads to poverty. Ukianza kuwa na mipango ya kutafuta pesa, utatajirika. Lakini ukikaa tu hivi ati una pesa zitaingia, ati baba ninaomba unifanye milionea, haitafanyika. Lazima utie bidii kutafuta pesa. Na ukianza kutafuta pesa kwa njia ya sport pesa, Proverbs 21 verse 5 inasema, hizo haraka haraka zako za kwenda huko, itakuja kule kila kitu yenye unafikiria umepata. Na hiyo sport pesa inaenda na kila kitu unakuwa maskini. So, kuwa na mpango wa kando. Nikisema kuwa na mpango wa kando kipesa na maanisha nini? Identify what you want to do na with how much. Nataka kuanzisha kampango kando, nataka kufuga kuku, ni pesa ngapi unataka kufuga naye kuku? Nilikuwa nataraji nikiongeongea hivi naona watu wakitoka wakilete bidhaa ambazo mmeleta ziuzwe. Ama mumekuja ziko tayari kwa mfuko. Elder, ziko kwa mfuko tayari eh? Basi, wacha nimalize kitu moja hapa, alafu niitishe sasa. Watu wasimame. Mashemasi munakuja vizuri mpaka na kila mtu, wazee mkuja mpokee hizo vitu, watu wameleta na mifuko. Elder, inaonekana watu wameleta na mfuko. Ama umeona wenye wanatoka wakienda kuchukua? Identify what you want to do. Kama unataka kuanzisha biashara, mimi nilianzisha biashara yangu, nikaketi nikapiga hesabu zangu, nikasema Mungu amenipa akili. Hii kila siku kuweka bundle, nikatafuta nikafanya printing. Nikafanya digital printing, nafanya printing ya vitu vyangu. Na wale wenye tuko pamoja nachukua picha, na wapiga picha, natoa picha mzuri ya kitambaa unaenda kuweka kwa nyumba. Napatia mtu guarantee ya lifetime. Ukiweka kwa homo, uweke kwa nini, jik na kadhalika, haitoki. Nikaanzisha biashara nzuri, ninakulia pole pole, na ninaanzisha biashara nyingine. Do market survey, do a research, market survey, customer availability, wako, hiki tunataka kufanya, is it profitable? Accessibility, ama nitaweka huko karibu na mto, na watu wanataka ni wenye wako pale kwa barabara, weka kitu mahali iko accessible, business ni unataka kuanzisha. Is it convenient? Inaweza kukuzuia usikuje sabato. Niliona mwingine akafuga kuku za grade. Zinahitaji one day old chick. Zinahitaji akuwe pale temperature, sijui light, maji, sijui nini. Anashindwa mpaka kukuja kanisa. Inconveniences. Na anasema anatafuta pesa. Ati Mungu ambariki. Angalia vizuri. Sustainability na relevance zake zikoje kwa hiyo kazi. Is it sustainable? Ama utaanzisha kitu yenye itaisha. Kuna wale walinunua masks wakiuza na sanitizers. Wakati watu wameanza kuambiwa no mask, my friend, watu walitupa mask. Nikashangaa mtu wako na stock size hapa na hii nyumba yote. Aipeleke wapi? Is it sustainable? Is it relevant? Learn do's and don'ts of the business or side hustle you want to make. Wacha kukimbia tu. Angalia masharti. Ni kitu inahitajika nini hata kisheria na ni kitu gani haitajiki. Focus on a single project at a time. Usiweke hapa nyanya, uweke tomato hapa, uweke viatu hapo, uweke petrol station hapo, uweke. Concentrate on one na uweze kuwa focused on that one. Have a personal conviction. Don't work on someone else's proposal. Siku nyingine mke wangu mimi pia nimeoa mke ambaye at least ako na maendeleo yake. Ameajiriwa na TSC. Katika harakati hizo, katika staff room, wanaongea, wakaanza kusema, muradi wa kuku ni mzuri. Wote walimu wote wakakimbia wakaanza kununua kuku za grade, zikaanza kukufa like nobody's. Mke wangu kaniambia nataka kwenda kununua kuku. Nikamwambia ulitoa wapi idea? Uliwaza ama tulipiga hesabu kwa staff room. Tukaona ni profitable na wote tumeamua tunaenda kuchukua. Nikamwambia wachana na hiyo story. Anzisha story nyingine. Akaniambia usinganiacha tu nichukue. Nikamwambia for security reasons ya wewe na usikue na stress na kukataza. Anambi lakini situngejaribu tu, nikamwambia utajaribu siku nyingine lakini saa hii waachana naye. Niingia gani? Keti vizuri kwa akili yako utapata. 1 month later akakuja akaniambia, "Kumbe ulikuwa unanijua ukinikataza. Wakati tulitoka wote na msisimuko tumenunua, kila mtu kwa ofisi anasema, loan yake ilienda bure. Ati kuku zote zimekufa."
Don't work on someone else's proposal. In the same mpango wa kando, do the following. Number one, plan. Kuwa na mpango, eh? Plan about financing. Utatoa wapi pesa. Execution time. Utatumia muda gani kujumulisha biashara yako na kuiongoza. Management. Utakuwa ukiendesha ama itakuzuia kazini. Na kama hauendeshi, nani ataiendesha? Maturity. Itatumia muda gani ndio iweze kumachua na ilete pesa. Number two, after planning, advance sasa. Enda mbele. Seek more resources. Tafuta kitu inaitwa customer service. Enda, promote, ongea, piga barabara. Kama nili unapiga kengele, kling, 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 kling. Karibu, karibu, karibu customer. Do customer service. Enda hata kama ni njugu, onjesha watu mbili mbili. Jaribu kutafuta customer. Very good sasa. Naona kazi sasa ndio inaanza. Do the marketing. Diversify. Weka kwa internet. Weka kwa mitandao ya kijamii. Advertise kwa social media zako zote. Alafu jambo lingine, avoid conflict of interest. Kama unafanya kazi kwa idara fulani, hakikisha hiyo kazi haitakuletea shida baadaye. Observe laid down rules and regulation like registration and a register. Sio watu wakanjo wakikujia wanakuja kuangalia license. Tunapata muadventista unakimbia mbio sana, labda hujalipa taxes. Vipimo vyako, weight and measures ziko chini. Alafu jambo la mwisho, involve spouse and children. Kwa biashara yako yoyote, involve mume wako, mke wako na watoto wako. Mambo ya kufanya huko kisiri siri. Business ikiamuka, business partners wakiona imeshika mzuri, wanakuua. Wakikuua, mke wako ajui chochote, anaenda na mamilioni yenye umeinvest. Mke wako anakuja anaambiwa, unajua mume wako alikuwa na loan ya bank, how much? 20 million. Na zilienda na your partner na hajui na hata hajui ili ulichukua ya nini. So involve your family members. Unaweza invest kwa vitu kama gani? Nataka tukuonyesha example haraka haraka. Number one, real estate. Kununua na kuuza mashamba. Agriculture, like farming, livestock, poultry, fishing, beekeeping. Unaweza kuingia biashara ya stock exchange. Ununue shares, bonds, capital market and the rest. Property management, nunua shamba na gari ukiuza, vitu kama hizo zinaweza leta pesa kama side hustle. Writing and publication, andika vitabu, uza hizo vitabu. Very soon, natoka na kitabu yangu inaitwa If You Are a Christian. Imemaliziwa, imechapishwa na ngoja tu siku mwenye anachapisha anilete. Angalau ndatuma hata kopi moja Kitengela. Counseling, do counseling. Enda soma, nenda shule, fanya guidance and counseling. Zunguka mashule, zunguka mahospitali. Kila mahali kunahitajika counseling. Nilikuwa nataraji hata siku nyingine mukiwaga na nice camp meeting, mukue na tent ya counseling. Where is the chairman? Oh, wazee wameenda huko. Chairman wa makambi ama mchungaji wa mtaa? Elder yeyote aliyoko hapo ndani? Mrs. mchungaji, enda useme ya kwamba watakapo keti siku nyingine waweke counseling na watafute mtu wa counseling. Anaitwa specifically for counseling, watu waende pale. Na ujue siku hiyo pia hata lipisha gali, hata lipisha kidogo, maana haitakuwa free service. Simulikataa kuenda kujiondoa stress, mutaenda pale na watu wengine wakuje pale. Counseling also inalete pesa. Jambo lingine ni vitu inaitwa consultancy. Unasomea, alafu unakuja you offer free paid consultancy, pia inalete mpango wa kando. Kwa nini sasa hatufaulu? Na ngoja wazee watoke hapo waniambie what next? Maana mimi nimemaliza kenye nilikuwa nasema. Kwa nini hatufaulu sasa kama Adventista wa Sabato katika utajiri huu wa kutafuta pesa? Ya kwanza, lack of concentration. Ai, kuanzisha hustling ni ngumu. Ama unaanzisha kidogo nasema hii kazi ni ngumu, unaachana naye. You don't concentrate. Another thing, attempting everything. Unaona kuna wenye wanauza gari unataka kuuza, unaona wenye wanauza mashamba unataka kuuza, unaanza kuona mwenye wameenda katika real estate tunataka kwenda. Unataka kuuza mtumba, uuze mpya, uuze gas, uuze kila kitu. Jaribu business moja. Wacha kujaribu kila kitu. Another thing, hatutaki kujaribu. Ati na nikijaribu na isinunuliwe. You fail attempting. Wazee mumepanga? Naongojea. Jambo lingine, overspending on unimportant things. Unanua sumu kubwa mpaka hata ufanye investment. Sasa ile tunangojea ikuje zote. Niambiwa na wazee wamepanga nini hapo? Wacha nimalizie vitu chache. Overspending. Unapata mtu bila taratibu yote, unataka kutoa ile TV ulikuwa naye, ulikuwa na flat screen.
32 inch. Ukaenda ukasikia digital imekuja. Same flat screen, umenunua digitali sasa. Ukasikia sasa imekuja smart TV, Android, ukanunua. Ukakuja ukasikia sasa kuna curved Android TV. Unataka hata ukua na curved. Na zingine zote zile mzee ziko kwa store, na ziko functional. Alafu, kwani hata ukiona taarifa kwa simu haitaonekana, sijasema msikue na TV. But, do you have to spend on unue TV, unue TV? Unanunua simu, hata hauzi yenye imezeeka, unaeka hapo kando, unaenda unanunua a new model. Unasikia size, kuna ya macho mbili imekuja, unanunua hiyo. Unasikia hey, ya macho tatu imekuja sasa, unanunua hiyo. Si utakuwa ukiwezo na marketers. Don't buy unimportant things. Another thing, too many friends. Ah, mara si tukimbia kidogo tau. Hey, kidogo. Tukimbia sio kimau kidogo. Kidogo, tuende Mombasa. Marafiki tu hawa, munaenda party after party. Party after party. Wachana naye, au utaweza kuinvest. Another thing, secret dealings. Hii mpango za kufichaficha vitu ingine zionekani, zinaharibu pesa. Alafu jambo la mwisho katika upande huo ni kitu tunaita luxurious life. Kuishi maisha uonekane wewe ni sawa. Kwa jamii wetu ambao wanatoka Nyanza, juzi tulikuwa na mhubiri moja tukihubiri na yeye. Tulikuwa watatu, wawili wanatoka Nyanza, mimi nimetoka Rift Valley katika makambi ambayo nimetoka nikija hapa. Sasa mmoja akaniambia wewe hiyo gadget kwa nini wewe uko naye? Hii si ya wakale. Aka ka gadget niko naye. Kaniambia hii ni yetu sisi. Wale wenye wanatoka Kenya wa Tanzania hamtanielewa sana. Katika hapa Kenya tuko na wajamii zetu wanatoka Nyanza. They don't own a smartphone. They own a gadget. They don't drive a vehicle. Ask them, they'll tell you what to drive. They don't live in a house. They don't live in a house. They stay in a mansion. Live that luxurious life. Kaa maisha yenye inakutosha. So another thing is pretending to become rich. On another way, pretending to become rich. Eh? Unataka kuonyesha watu. Hata kama una chochote, heri ukope, ustue naye watu. You will never achieve your goals. Another thing, too much borrowing. Unaomba. Kwanza tuko na ukitaka kujua mtu anaomba, angalia apps zenye ziko kwa simu yake. Chukua hiyo simu janja. Angalia, utapata kuna Branch, kuna Tala, kuna Ocash. Simu nazijua, simu seme. Hizo zote sasa. Too much borrowing. Na kila moja mpaka kuna ingine tunaita Kenya Hustler. Hustler Fund. Sijui ilipeana na rais, something like that. Frequent movements. Mara unakaa tu mtali mtali na hazikusaidi chochote kifedha. Whenever you travel, unless you are traveling to your family and relatives, hizo zingine waachana nazo. Unless una travel kwenda Tanzania wanakwaya mkienda hiyo. Hiyo haina hasara. Vile mumekuja Kenya, haina hasara. Hiyo sasa sio anyhow traveling, it is a wise way of traveling. Get these biblical advices. Wacha niziweke zote alafu niziseme, alafu tumalize siku. Nilikuwa nafikiri wazee watakuwa wamefika. A wise man will save for the future, including for his family. Lakini wewe unakaa tu, mshahara uingie, ukule umalize, ungoje wa next month. Alafu wende retire, unapata mtu anakuja, anaomba, anaambiwa, we no longer need your service. You are tired and very tired. Unajua ukichoka, tuseme kama sasa, nikija hapa, na kurudi tena hapa nitaambiwa return. Re inamaanisha kurudia. Ukisha choka, alafu urudia kuchoka. Unaambiwa tired and then you are retired. Yani umechoka and your services are no longer there. Unaenda kusema basi naomba niandikwe kama kibarua. Anakuambia utabidi uandikwe kama watchman. Unapata mtu alikuwa ni CEO na anaenda kuomba kibarua kwa sababu alizoea mshahara. Save for your future. Alafu jambo lingine, money, you have to gather it little by little, it will grow. Lakini mambo ya kukimbia ati sijui, sijui betting nini, nimesha sema yo sirudi. Ability to produce wealth. Omba Mungu ndiye anapeana hizo nguvu. Usije ukasema, ni mimi, kama si mimi. Utakaa kama Nebukadreza nyalisema, je, si mimi Nebukadreza niliojenga mji huu. Alikula nyasi miaka 7. Hakikisha umetegemea Mungu mwenye anapeana baraka. God's blessing brings wealth.
The devil can never give you wealth. Let me announce it publicly in the pulpit. The devil will never give you wealth. It is God who gives you. Na anabariki kazi ya mikono yako, ukifanya kwa bidii. Alafu finally, God provides wealth and possession according to those verses ambazo nimepeana hapa. Si Mungu awabariki sana. Sijui wazee kama mnasikia sauti hii simtoke jamani tumalize hiyo kazi. Sijui nani ataambia wazee wamalize hiyo kazi. Lakini kwa ajili ya fundisho hilo, ikiwa kuna swali unaweza leta masuala ya stewardship. Yale nimefundisha takriban wiki hii yote ni just a drop in the ocean. Hayo tu ni baadhi ya tunaita eye openers. Stewardship ni topic kubwa sana. Same as swala la marriage. Ni swala kubwa sana. Wetu zimaliza ati kwa makambi muda ufupi ambao tunapimiwa. So tuombe. Asante Mungu wetu na Baba yetu. Umetufundisha yale machache tumeyashika, utuwezesha kuyatenda. Ili tusije tukasikia, tukawa tu wasikiaji, bali tukawa wasikiaji na watendaji. Ili kanisa lako tusikose kitu cha kulete kila wakati. Tunapoingia katika kipindi cha kurudisha vyombo vyote, baraka zile ulizo tumiminia Baba, utuongoze na utubariki. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.